Archbishop Arthur Gitonga. Nataka nchukue nafasi hii kutambua kufika kwake Archbishop Arthur Gitonga. And Mama Josephine Gitonga. Na pia mke wake Josephine Gitonga. Is one of our celebrated fathers in this country. Yeye ni baba mmoja ambaye amesherekewa sana katika nchi. You're most welcome, Archbishop. Umekaribishwa sana askofu. And I want to celebrate the arrival of our mother, the only Mama Teresia. Oh my goodness me. We call her the demonstrator of the spirit. Hallelujah. Hallelujah. It's wonderful to have you here so much. So yesterday, jana, Pastor Robert Kayanja, Mchungaji Robert Kayanja, called for people, aliita watu, to give an offering, wapeane sadaka, in this conference, katika mkutano, in this healing crusade, katika mkutano wa uponyaji.